wananchi wa Kenya nyinyi ni wajinga. Sababu ya nini? Eti mumeongezwa, wafanyakazi wameongezwa mshahara. 6% Ukipika hesabu nikasikia sijui ni 900 sijui na mapeni tu hapo. Simuchiulize. Wewe kwa mshahara yako. Sasa hivi Ruto huyu, Poto mwapu huyu. Eh? Ni mshuru. Ni kukaa anawakata mishahara zenu. Eh? Pesa mingi sana. Na hapo anadanganya mwananchi Mkenya mfanyakazi amemuongezea mshahara ya shilingi 900. Chama cha UDA ni wakora mtupu. Eh, hey, wakora! Mungu alikataa uongozi wa Potom. Eh! Hey! Kufatana na matendo machafu. Hata sisi tumechoka na hii uongozi hey! Wa UDA. Tuko tayari. Eh! Hey! Tutoe hii serikali ya UDA iende nyumbani hata kabla ya miaka 5 hiyo yenye wanafikiria ati wanataka waongoze miaka 5 na hii shida zote zenye tunapitia yenye tunaona. Si Shakaola, si Maxstand. Sasa saa hii atusikia Maxstand. Sasa hii Illuminati ni kama imekundua. Tuombe Mungu. Na tuombe Mungu msamaha. Tuambie Mungu atusamee. Tulikosea. Tupate muapu kura. Mungu amekasirika na sisi. Hey. Na bado anaendelea. Mungu amekasirika na sisi. Na sisi. Na bado anakasirika na sisi.